Ajenda yangu ni fupi. Agenda number one, uchumi. Agenda number two, uchumi. Agenda number three, uchumi. Mimi nasema hivyo kwa sababu ukosefu wa kazi, maisha magumu, ndio yanatupiga sasa. Kwa hivyo tushikane. Hakuna heshima ambayo mtu anapata ukiona mwenzako akienda kununua mafuta ya kupika, anaulizwa kwa kiosk kama kwa duka, unataka kijiko kikubwa ama unataka you want the tablespoon or you want the teaspoon. Unapimiwa mafuta ya kupika. Tunataka tuwe na transition ya amani. Na nini kitachangia? Tunataka IBC iwe imara na IBC itende kazi yake ya kuhakikisha Wakenya wanapiga kura kwa njia ya kiheshima, ili tusipate fujo kama tumekuwa tukipata siku nyingine. Wakenya wachague viongozi ambao wanawataka kwa njia ya heshima, bila kumwaga damu, bila kupigana. Mimi tukiwa kwa hiyo harakati tulikuja hapa, tukapita kwa barabara, tukaingia hapa 2017. Tia gasi litufukuza hapa. Hapa chini tu. Kwa sababu watu walikuwa wakibishana kwa mambo ya kisiasa. Kwa hivyo mimi nawasihi, let the IBC this time not let Kenyans down.